tulivu kabisa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021, ikiwa ni siku ya furaha, siku ya mwaka mpya, ni kukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti ya michezo hapa nyumbani Tanzania, tukosheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru Vijijini, likipambwa na habari kubwa inayosema Prisons yampa ujanja kaze. Msimamo: Yanga imefikisha point 44 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema Seven afunguka. Afunguka kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Joel Matip nje wiki 3. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mtibwa Sugar nguvu zote kwa Ruvu Shooting. Tava ya subiri huruma ya serikali. Ni huruma ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari, likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yamaliza mwaka 2020 bila kupoteza mchezo. Yatoka sare ya goli moja kwa moja dhidi ya Tanzania Prisons. Na habari nyingine nasema Bakari Malima ataja mambo ambayo hata yasahau mwaka 2020. Aitaja Yanga, Bernard Morrison na Mbwana Samata. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Suala la Mkude kutolewa ufafanuzi wiki ijayo. Simba yapiga hodi kafu kwa sababu ya mashabiki. Na habari nyingine nasema Mama Diamond akata mzizi wa fitna. Ni kuhusu nini basi? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Katika gazeti hili la Jamvi la Habari hapa kuna picha ya Diamond Platinumz, mama yake Diamond Platinumz na Zari the Boss Lady kwa upande wa kushoto katika picha hiyo. Hivyo neno la kusema Mama Diamond akata mzizi wa fitina huenda ni ndoa ya Diamond na Zarina the Boss Lady. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 23. Kichana gazeti la Jamvi la Habari, gazeti jingine ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Mtebazonkiza aivusha Yanga ni baada ya kuiokoa na kipigo Dar es Salaam Africans mbele ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Nelson Mandela huko Sumbawanga. Liverpool kutafuta mbadala wa Van Dijk, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Prisons waibana Yanga Sumbawanga. Mtibazonkiza awapa furaha mashabiki Azam wazindukie ushirika huko Moshi. Soroka asema sitokata rufaa uchaguzi Simba, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira. Na habari nyingine nasema kisa wa Zimbabwe, Simba yamweka kiporo Jonas Mkude. Gazeti ni partial na pambwa na habari kubwa inayosema Mtibazonkiza aiokoa Yanga. Ni kwa bao lake la kusawazisha dhidi ya Prisons yaendelea kushikilia rekodi. Ronaldo kucheza soka hadi uzeeni. Na habari nyingine inasema Simba tarajia makubwa 2021. Loni gazeti ni partial. Loli gazeti ni Pashe. Na gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yapunguzwa kasi. Ushindi wa mpa jeuri Sven, kocha wa Simba huyo. Na habari nyingine inasema JKT Tanzania JKT Tanzania yaikaribisha Kagera Sugar, habari kamili katika ukurasa wa 23. Ronaldo kucheza miaka mingi zaidi, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yakaribisha Simba. Baada ya kutoka sare, hivyo Simba wanazidi kuikaribia Dar es Salaam Africans. Kwa Simba watashinda michezo yao mitatu ya viporo iliyobakia, basi wataweza kuikua wameshika Yanga, na kwa kuwa wamefunga magoli mengi, basi wataweza kuishusha Dar es Salaam Africans pale kileleni. Hayo ni madhara ya sare ambayo Dar es Salaam Africans wameweza kuyapata. Simba Sports Club yaongezewa mbinu kwa FC Platinumz. Gazeti la Mwananchi na gazeti
mahususi kabisa kwa habari za michezo. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Happy New Year, Yanga furu kicheko ya kwepa mtego wa Simba, Saido moto. Ni Prisons moja, Yanga moja. Yanga versus Jamhuri, Jumanne tarehe 5 saa 2:15 usiku katika mchuano ile ya Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Na habari nyingine nasema Simba yazidi akili Platinum. Mchezo wao utapigwa Jumatano Januari 6 saa 11 kamili jioni. Woinda hawatoki yao Platinums siku hiyo, hawatotoka katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba inahitaji ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Wazimbabwe hao ili kutinga katika hatua ya makundi kwa mara ya pili. Big match, Manchester United versus Aston Villa ni leo Ijumaa saa 5 kamili usiku, sio kukosa hii. Lakini bonge la mechi, Klopp asema mwaka huu mtaomba po. Na habari nyingine nasema VPL leo Ijumaa ni Mwadui versus Dodoma Jiji saa 8 kamili mchana katika uwanja wa Mwadui Complex. Na gazeti championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema pacha wa Saido mambo safi Yanga. Wapo mzigoni kukamilisha vibali. Injinia mbabe wa show. Na habari nyingine nasema rasmi dalali vitani na Simba abatizwa jina jipya. Manula asema tunakwenda makundi Afrika. Achana na nidhamu. Mshahara wa Mkude balaa. Sven amtaja atakayemrithi Simba. Hapa kuna wachezaji ambao wanaongoza kwa kulipo mishahara mikubwa ligi kuu Tanzania bara, ambapo wa kwanza ni Luis Mixon akilipwa milioni 16 akifuatiwa na Farid Musa Maliki milioni 7, John Rafael Boko nahodha wa Simba Sports Club milioni 7, Erasto Nyoni mkongwe huyu milioni 7, na Aishi Salum Manula goalkeeper nambari 1 Tanzania 1 milioni 7. Ni kwa mujibu wa gazeti hili la championi Ijumaa. Yanga hii haifungiki, toka sare ya goli moja kwa moja. Prisons wakoma wapata sare. Ilikuwa ni pira tope, pira ubabe. Kaze auona ubingwa Yanga. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema mashetani. Spurs wakasirishwa mechi yao kufutwa. Na habari nyingine inasema mashetani wameamka, ubingwa unanukia. Manchester United yao, Bruno Fernandes aibeba Man United mgongoni. River sajilini beki mtaumia. Habari nyingine nasema hapa ni ratiba tu ya EPL huko nchini Uingereza, ambapo Man United utacheza na Aston Villa saa 5 kamili usiku, na katika ligi kuu Mwadui utacheza na Dodoma Jiji. Jumamosi Tottenham watacheza na Leeds United, West Brom watacheza na Arsenal, na Ruvu Shooting katika ligi kuu Tanzania bara, Ruvu Shooting watakipiga na Mtibwa Sugar. Jumapili ni Chelsea versus Manchester City, bonge la mechi hilo sila kukosa nalo. Basi tumalizie na gazeti la Ijumaa kwa siku ya leo, ikiwa katika zile kurasa za magazeti ya burudani, ambapo gazeti hili linapambwa na habari kubwa inayosema bye bye 2020 kicheko 2021 atakayezuba shauri yake. Na habari nyingine inasema ukweli Vanessa kubeba mimba. Haya bwana, mambo udaku. Mchuano mkali mtoto wa Zari Mobeto. Na habari nyingine inasema heri ya mwaka mpya, gazeti la Ijumaa linawatakia wasomaji wake heri ya mwaka mpya 2021 wenye mafanikio tele. Mondi ataka watoto 100. Haya. Basi habari hiyo ndio inaofunga kurasa za magazeti ya michezo na burudani kwa siku ya leo Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.